safari sio lele mama, kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha, ni kujitolea, ni kuwa na subira. Napopitia magumu usife moyo, fahamu kuwa kila dhoruba itapita. Mungu ameweka pamoja kwa upendo, mshikamane muwe kwa hekima. Sasa John, Penzi wako ni rafiki. ile wazo nikakupa unalionaje? Haya ni mazungumzo wakati wa kula. Mbona una busara? Hilo pia ni la kuongelewa hapa. Sasa unataka kwenda kazini. Kwani ni mbaya tukiongea hivi asubuhi? Sawa. Sasa wazo lako ni zuri. Wazo lako lina manufaa kwako wewe. Kwako wewe. Lakini kwa upande wangu, wazo lako halina mashiko. Wazo lako ni hasi. Wazo lako ni la kinyume. Wazo lako limepotoka. Mimi niache nje ya hilo. Safari sio lele mama, kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha, ni kujitolea, ni kuwa na subira. Sasa wewe niambie. Kama tukianza kuongelea swali hili unakataa, nataka tufanyaje? Unadhani kwa ukweli ni rahisi? Kama ushaona mwanamke anaambia bwana wake aoe bibi mwingine. Sasa nijue nimechukua uamuzi mzito. Sio kile nikikwambia unakataa. Sasa uniambie unataka tufanye nini? Ngoja jibu. Ivy mke wangu. Nimekwambia mara si moja. Na leo hii narudia tena kwa mara mwisho. Ukome kujaribu kunilazimisha kufanya kitu unachotaka wewe. Na ukilazimisha, tafanya jambo utalipenda. Unawezaje wewe yani kunisukuma mimi kufanya jambo ambalo ni aibu namna hii? Eti mimi John nifanye mapenzi na Jennifer. Hiyo niingia akili kabisa. Hiyo si mimi. Haiwezekani. Sasa unafikiria mimi sijui? Unadhani mimi sijui hawezi kuingia akili? Najua polipo pia unafikiria mimi ni kama sina kile timu. Lakini wewe ufikiria. Tuko na option. Tuko na option. Mama amejeza vitisho. Usimtaje mama. Mamangu mimi anaingiliaje katika haya mazungumzo? Mwache nje ya haya mazungumzo. Ongea lako. Sasa kwa ni mara ya kwanza mama kukwambia swala hili? Ni mara ya kwanza. Si mama kwa ashatishia atakuletea mwanamke mwingine hapo nyumbani. Ama unataka nikae nikisubiri mama kwa kuletea wanawake wengine? Hilo mimi siwezi. Ivy. Wewe unajua kwa wazi kwamba mama hawezi kusema unavyodhania anasema. Hawezi kusema hilo unalosema wewe. Mama hawezi kunilazimisha mimi kufanya kitu ambacho sitaki.
Kama nia yangu mimi ya kukuoa wewe au lengo la kukuoa wewe ni kupata watoto, basi mimi ningekuwa nimekubaliana na mama kitambo hapo awali. Ningekuwa tayari shachukua mwanamke mwingine. Shamti ya ujauzito na wewe nikakuchukua tu na nikakuarifu kwamba mimi nishaoa mwanamke mwingine. Ungefanyaje? Ungefanyaje? Hivi. Labda nikukumbushe. Ni miaka mitano nimelazimishwa, nimesurutishwa, nimesukumwa mimi kwamba niwe mwanamke mwingine. Kama wakati huo sikubali, unadhani sasa hivi mimi nitaingiliana? Unadhani sasa hivi mimi nitakubali? Unadhani mimi nitakubali? Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kukuoa kwangu mimi ama kukuoa wewe ilikuwa si kwa sababu ya mtoto. Sawa? Siwezi kuoa mwanamke mwingine eti kwa sababu hatujabarikiwa na mtoto. Hivyo basi, mazungumzo haya yasijirudie wala usiyarudie tena haya. Ukome. Kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha. Ni kujitolea, ni kuwa na subira. Sasa wewe una imani gani? Una imani gani wewe? Sasa wewe kama bado uko na imani, mimi sina. Unasema miaka 5 tu. Miaka 5 tu. Wewe unaona hiyo miaka 5 ni kidogo? Mbona wenzetu tu washaoana miaka 2, wamepata mtoto, mwaka 1. Washapata watoto. Usijilinganishe na watu wengine. Wewe bado una imani? Miaka 5 si kidogo. Na kama bado una imani, mimi sina imani. Na kwa sababu ya hiyo lazima uwe mke mwingine. Na wewe mwanamke lazima awe Jennifer. Maana Jennifer ni mstaarabu tu, anajua kwa nini nachukua uamuzi huu. Jennifer ni mtu mzuri. Hata ingilia mapenzi yetu. Jennifer ni mtu mwenye maadili. Mimi siamini kama Jennifer akuja hapa ataingilia mapenzi yetu. Jennifer tu ni msichana mstaarabu. Hivi. Kunywa wewe hii chai. Sawa? Kunywa wewe hii chai. Lakini nataka nikwambie hivi. Kama ndoa yetu ina thamani, kama mapenzi yetu yana maana kwako, usijaribu na usithubutu kuongea mambo tena. Tena usijaribu kuleta mwanamke mwingine hapa ndani eti mimi ni muoe. Ni sawa? Akija nitamchukua. Na wewe Ivy, mwanamke mrembo, utatoka nje ya nyumba. Bila chai. Yaani asubuhi baada ya kuniombea nikunywa chai vizuri, niende kazini, hapa. Safari sio lele mama. Kutembea pamoja si rahisi kila siku. Upendo wa kweli hauishi kwa raha. Ni kujitolea, ni kuwa na subira. Unapopitia magumu usife moyo. Fahamu kuwa kila dhoruba itapita. Mungu amewaweka pamoja kwa upendo. Mshikamane muwe kwa hekima. Penzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie, msitie moyo wake. Katika dhiki na faraja mshikane zaidi. Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja. Huo ndio msingi wa upendo. Usipime upendo kwa vitu vya dunia. Fahamu kuwa mali haileti furaha.
heshima na imani.